Pendo wasikilizaji, nasema ni asante sana kwa sababu ya jioni ya leo tunapotaka kuingia katika mafundisho ya unabii wa kitabu cha Ufunuo. Nashukuru kwa kuweza kufika kwenu mahala hapa kwa kusanyiko ambalo limeweza kuwa hapa muda huu ambao tunaendelea mbele na mafundisho ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kabla tuweze kuona ule sehemu wa pili wa kitabu cha Ufunuo 17, ningependa tunyenyekee mbele ya Mungu aliye mwenyezi wa na muumba wa mbingu na nchi kwa ajili ya kupata ombi. Hebu na tuombe. Utukufu na lirejee kwako. Uhimidiwe Mungu aishie katika sehemu takatifu papa takatifu. Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu. Tunaomba ya kwamba tabia ya mwana wako Yesu Kristo uweze ukatufikishia katika maisha yetu. Tusaidie ili ondoe mawaa katika maisha yetu. Tuweze kusimama tukiwa kama bikra safi, kanisa ambalo haina jambo lolote la dhambi katika kinywa chao. Tunaomba ya kwamba utusaidie tuweze kusimama imara katika nyakati hizi za mwisho. Na ya kwamba tabia zetu tuziweke tayari kwa ajili wa ujio wako mara pili. Roho wako Mtakatifu tujazie, ngoze katika ukweli wote yaliyo ndani ya maandiko matakatifu. Tunaomba ya kwamba utusaidie na uwepo wa malaika wakuu wa mbingu, watulinde na watuongoze na watufundishe. Tumeomba katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amen. Asanteni sana wapendwa kwa kuweza kufika. Na wale ambao wanatazama, wapendwa wasikilizaji, bado na wasalimu katika jina la Kristo. Hamjamboni. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya sehemu hii ya pili ambao Mungu mwenyewe anataka kunitumia katika kama chombo kuweza kueleza yale ambayo yamewekwa katika kitabu cha Ufunuo 17, hasa sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ya Ufunuo 7 tuliweza kuzungumza kuhusu yule mwanamke. Sehemu ya pili tutazungumza kuhusu yule mnyama. Tulipata ya kwamba yule mwanamke alikuwa amebebwa na yule mnyama. Ni jambo ambalo linashtua sana, ni jambo la kustajabia, lakini ni ukweli ambao Biblia umeandika. Hiyo basi lazima jinsi ambavyo tulisoma katika kitabu cha Hosea 12 mstari wa 10, mahali ambapo Biblia ilikuwa inasema ya kwamba Mungu unena kwa mfano. Hivyo basi tunajua ya kwamba mambo haya ni mifano katika andiko iliyo takatifu. Hivyo basi mpendwa msikilizaji, hebu tuingie katika maandiko matakatifu tuweze kuangalia yale ambayo yanafanyika katika kitabu cha Ufunuo 17. Tunaanza katika Ufunuo 17. Ufunuo 17 tunaanza na mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi. Hebu tuanzie mstari wa 6. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Sasa inamaanisha kwamba Yohana mwenyewe alistaajabu. Kwa nini Yohana mwenyewe anastaajabu? Lazima tutambue kwa sababu Yohana amekwisha muona huyu mwanamke katika sehemu zingine. Mstari wa 7 inasema hivi. Inasema, na yule malaika akaniambia, kwa nini kustaajabu? Haya, mbona unastaajabu? Mbona wewe washtuka? Maandiko yanasema hivi, nitakuambia siri ya mwanamke huyu. Sasa malaika mwenyewe amemwambia Yohana jinsi alivyomwambia katika sehemu zingine na jinsi alivyomwambia hata Danieli katika sehemu zingine za kitabu cha Danieli, nitakwambia siri ya mwanamke huyu. Sasa kwangu inakaanikana kwamba huyu mnyama huyu malaika anataka kuleta tafsiri ya ufunuo. Sasa tazama. Inasema
nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae, wenye vile vichwa saba na zile pembe kumi. Yule mnyama ambaye Yohana alimuona akamsajabu, yule mnyama alikuwa anambeba yule mwanamke. Hebu turejee pale nyuma. Kitabu ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 17. 17 pale. Aya. Katika 17, hebu tuangalie jinsi ambavyo Biblia inazungumza kuhusu huyu mwanamke. Jambo la kwanza, tuliambiwa ya kwamba huyu mwanamke amefanya uzinifu ama amezini na mataifa. Mstari wa pili, ambaye wafalme nchi wamezini naye, na wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake. Kisha Biblia inasema ya kwamba huyu mnyama yani Yohana akachukuliwa katika roho hata jangwani. Kisha Biblia inasema nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu. Ameketi juu ya mnyama mwekundu. Tulitambua ya kwamba mnyama huyu hatukuwa tumemjua, lakini mwanamke yule tulitambua ya kwamba ni kanisa. Ni kanisa ambalo limeasi. Limeasi kwa nini? Kwa sababu inafundisha mafundisho ya kupoteza ama ya kupotoza. Hivyo basi tunaona ya kwamba maandiko yanasema Yohana alipoona mfano huu alistaajabu. Kisha malaika akamwambia nitakuelezea, nitakwambia nini? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae, mwenye vile vichwa saba na zile pembe kumi. Sasa tunapata ya kwamba huyu mwanamke yu pamoja na yule mnyama. Tazama, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Kutoka 22. Kitabu ni cha Kutoka 22. Mstari ni wa 19. Kutoka 22:19. Inasemaje? Mungu anasema hivi. 22:19. Anasema mtu awae yote alalae na mnyama sharti atauawa. Mtu awae yote alalae na mnyama sharti atauawa. Ilikuwa tia, ilikuwa machukizo, ilikuwa dhambi kulala na mnyama. Huyo sharti auawe. Hebu tazama mwisho wa upapa katika kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli. Roma. Mwisho wa Roma ilikuwaje? Kitabu cha Danieli 7. Danieli 7 pale maandiko yanasema. Danieli 7 pale tunasoma mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi. Yanasema nikatazama wakati huo kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyo sema ile pembe. Nalitazama hata mnyama yule akafanyiwa nini? Akauawa, mwili wake ukaharibiwa, ukatolewa ateketezwe kwa moto. Hivyo basi tunaona ya kwamba hapa tunaona machukizo ya mtu mmoja ama mwanamke mmoja kuweza kukua pamoja na nini? Kufanya uzinifu ama uasherati na nani? Na ufalme. Maana tuliona ya kwamba mnyama uashiria ufalme. Tuliona hiyo katika kitabu cha Danieli 7:17, Danieli 7:23-24. Mnyama uashiria katika unabii ufalme. Hivyo basi tunaona kanisa ambalo limekaa ama limebebwa na falme ama ufalme. Kisha Biblia inasema ya kwamba mnyama huyu ambaye amebeba ile kanisa ambayo tulishapata ya kwamba ni Babeli. Kanisa ile iliitwa Babeli, ambaye ana mabinti ama watoto. Ameweza kuwazaa. Amewazaa vipi? Amewazaa kwa mafundisho mapotovu na machukizo. Hivyo basi Biblia inasema ya kwamba katika mstari pale wa 7, na yule malaika akaniambia, kwani kustajabu?
nitakwambia siri ya mwanamke huyu. Hiyo ndio tulieleza siri kumhusu huyu mwanamke. Kisha sasa, na ya mnyama huyu amchukuae mwenye vile vichwa saba na zile pembe kumi. Sasa inamaanisha kwamba siri ambayo sasa lazima tuelewe ni kuhusu huyu mnyama ambaye ana vichwa ngapi? Vichwa saba na pembe kumi. Sasa kuna vichwa saba, ako na pembe kumi. Jambo hili si geni katika kitabu cha Ufunuo. Tazama. Jambo hili la pembe na vichwa si geni katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 12. Maandiko yanasema hivi. Kitabu ni Ufunuo 12. Mstari ni wa kwanza. Na ishara kuu ilionekana binguni, mwanamke ambaye alikuwa amevikwa jua na mwezi. Na mwezi ulikuwa chini ya mguu yake na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Tazama, hapa huyu mwanamke ambaye yako katika Ufunuo 12 hajabebwa na mnyama ama yule joka. Sasa kuwa makini, mnyama huyu hajambeba yule mwanamke. Kwa sababu mwanamke huyu ni mwanamke ambaye ni bikra safi. Ameposwa kwa Kristo mwenyewe na anajua ya kwamba yeye mwenyewe akifanya uhusiano na mnyama ama bestiality, basi yeye sharti ya uawe. Mwisho wake ni kifo. Aweziona uzima wa milele. Biblia inasema hivi kuhusu huyu mnyama. Biblia inasema hivi. Naye alikuwa na mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine binguni. Na tazama, joka kubwa aliyejekundu. Hata yule mnyama ni mnyama wa rangi gani? Nyekundu. Sasa joka huyu maandiko yanasema ni kubwa na nyekundu. Na alikuwa pia na vichwa saba na pembe kumi, na juu ya vichwa vyake vilikuwa vilemba. Sasa kufikia pale, jambo ambalo tujaonyeshwa ni vilemba katika 17. Lakini tunaona katika 12 yule mnyama pia ako na vichwa saba, ako na vichwa saba na pembe kumi, na vichwa vyake vina vilemba. Tulitambua kwamba vilemba huonyesha uongozi. Crowns zinaonyesha uongozi. Hivyo basi, Biblia ikizungumza kuhusu huyu joka kubwa jekundu, tulitambua ya kwamba huu joka upande wa kwanza unaashiria shetani. 19, 12, 9 Ufunuo. Upande wa pili, kulingana na jinsi ambavyo tuliweza kufanya utafsiri, rejelea mafundisho ya Ufunuo 12. Tulikundua ya kwamba ufalme ni ufalme wa Roma wa ukafiri, yani Roma wa kishenzi. Sasa tambua, nataka uone jambo hilo kwa sababu ni jambo rahisi sana. Sasa Roma ya ukafiri, Biblia inasema ya kwamba iko na pembe kumi na vichwa saba. Na Biblia inasema vichwa vyake vina vilemba saba. Tambua ya kwamba mnyama huyu anaweza kuwa kwa upande wa kwanza shetani. Kwa upande wa pili anaweza kuwa Roma, kwa sababu Roma alikuwa anatumiwa kama chombo mikononi mwa shetani. Hivyo basi tunaona ya kwamba shetani mwenyewe alikuwa anatumia falme saba katika historia ya dunia. Falme hizo saba ndio tumeona katika kitabu cha Danieli, na tutaona sasa katika kitabu cha Ufunuo hadi 17. Tazama, katika Ufunuo wa Danieli kulikuwa na falme tano ambazo tuliona. Ufalme wa kwanza ulikuwa unafanana na chui. Tena ulionyeshwa na kichwa kama kichwa iliyokuwa ya dhahabu. Danieli 2. Falme ya pili ilikuwa mfano wa dubu. Falme ya tatu ilikuwa mfano wa chui. Falme wa nne ulikuwa mfano wa mnyama ambaye alikuwa ni wa kustaajabia. Falme ya kwanza ilikuwa Babeli, ambaye alikuwa maongozwa na Nebukadreza. Ikaweza kuondolewa mamlakani wakati wa Belshaza. Ufalme wa pili ulikuwa ni ufalme wa Wamedi na Wajemi. Ufalme wa tatu ulikuwa ni ufalme wa Wayunani uliongozwa na mtu mmoja anaitwa Jemedari,
Alexander Mkuu. Ufalme wa nne ambao ulikuwa mnyama wa kustajabia ambaye hawezi kuelezewa ulikuwa ni ufalme wa Roma. Hiyo ufalme wa Roma ndio ilitesa Kristo. Huo ufalme wa Roma ndio ulikuwa nataka kuwa Kristo. Ndipo malaika akaweza kumtokelezea Yusufu akamwambia ondoke na mtoto, ukamfiche mtoto. Kwa maana shetani anataka kukomesha mpango ya wokovu. Kisha tukaona ya kwamba katika Danieli 7, kati ya zile pembe 10 kukainuka pembe moja. Na tulionyesha jinsi ambavyo pembe 3 ziliondolewa. Pembe moja ikainuka ambayo iliongoa zile pembe 3. Zikabaki sasa pembe 7. Ukiunganisha na hii pembe ya ambayo imeinuka pembe ndogo sasa ni pembe 8. Lakini hii pembe inazungumza kinyume na aliye juu. Sasa unaona hiyo? Sasa basi katika kitabu cha Danieli 7 tunaona pembe 7 zimebaki. Lakini kuna pembe ambayo imeinuka. Sasa zinakuwa pembe ngapi? Pembe 8. Nataka unifuate vizuri. Hivyo basi katika Roma wa kipagani tunaona Roma wa kipapa umeinuka. Papal Rome imeinuka kutoka katika Roma wa kishenzi. Aya, nataka utazame sasa. Tuwajua ya kwamba kama shetani ndiye yule joka kwa upande wa kwanza na kwa upande wa pili Roma ndiye yule joka, basi tunaweza sema ya kwamba bila kufanya makosa ya kwamba shetani amekuwa akiongoza akitumia hawa wafalme ambao tumetaja. Wengine hatujawataja. Lakini tuliona tena katika kitabu cha Ufunuo 11 ya kwamba katika Ufunuo 11 shetani alitumia ufalme upi? Ufalme wa Kifaransa. Kweli au rongo? Kweli. Katika ufalme, katika kitabu cha Ufunuo 13 tuliona ya kwamba kuna falme mbili zilizoonyeshwa pale. Falme ya kwanza ilikuwa mnyama ambaye alikuwa anaashiria ufalme wa papa. Ufalme wa pili uliondoka katika ardhi ulikuwa unaashiria Marekani. Lakini falme hizi zote zimekuwa zikiongozwa na nguvu za shetani. Aya, angalia kitabu cha Ufunuo 13, ndio turejelee pale. Ufunuo 13. Angalia tena. Sasa hapa Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7. Sasa hapa tena kuna mnyama mwenye pembe 10. Mstari wa 7 katika Danieli 7 mnyama alikuwa na pembe 10. Danieli 12 mnyama alikuwa na pembe 10. Katika Danieli 13 mnyama ako na pembe 10. Katika Danieli 17 mnyama ako na pembe 10. Sasa hapa Biblia alisema ako na vichwa 7 na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Sasa tofauti ni gani? Katika Ufunuo 13 huyu mnyama sasa vilemba ambavyo viko pale haviko katika vichwa bali viko juu ya pembe. Nataka uone hiyo tofauti. Sasa inasema na juu ya vichwa vyake vilikuwa majina ya makufuru. Tuelesha angazia jambo hili. Angalia mstari, ni mstari wa mstari ni wa pili. Inasema hivi: na yule mnyama niliyomuona alikuwa mfano wa chui na mguu yake ilikuwa kama mguu wa dubu na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza wake. Ili nyoka yule ampe nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza wake, inamaanisha joka mwenyewe akuna nini? Akuna kiti chake cha enzi. Kweli rongo? Angalia. Sijui, ni kitabu cha Isaya 14. Isaya 14. Je, joka mwenyewe, shetani mwenyewe alikuwa na kiti chake cha enzi? Ebu tazama. Isaya 14. Mstari ni 12. Inasema hivi: je, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Tuende mstari wa 13 kuhusu huyu shetani. Nawe ulisema moyoni mwangu, nitapanda mpaka mbinguni.
Nitakinua nini kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Hivyo basi shetani mwenyewe alikuwa na kiti chake. Na kiti chake ilikuwa kiti ya cha uongozi. Hivyo basi tuwajua ya kwamba alipoangushwa hapa chini, alianza kufanya uongozi kupitia kwa kina nani? Kwa falme tofauti tofauti. Tuwajua ya kwamba alikuwa katika falme ya Syria, falme ya Misri. Tuwajua ya kwamba alikuwa katika falme ya Babeli. Tuwajua alikuwa katika falme ya Wamedi na Wajemi. Tuwajua ya kwamba aliongoza kupitia kwa falme ya Wayunani. Tuwajua aliongoza kupitia, aliweka kiti chake katika falme ya Roma wa kizenzi. Tuwajua ya kwamba hata juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama watano ambaye alikuwa papa, upapa aliweka kiti chake pale. Ufaransa aliweka kiti chake pale. Marekani anaweka kiti chake pale. Sasa tunaona ya kwamba shetani anatumia nguvu zake, anampa falme hizi. Kisha kutumia falme hizi anatimiza matakwa yake. Sasa natumai ya kwamba hadi pale mambo yako sawa, bado tuko pamoja. Sasa hebu sasa tuone. Sasa turejelee jambo hili. Sasa tunaona ya kwamba katika Ufunuo 12 yule mnyama akuna vichwa. Akuna vichwa saba. Na tunaona tukiangalia katika upande mwingine kama ibilisi, tunaona ambao jinsi ambavyo ibilisi ametumia kutoka wakati ambapo Danieli anapata unabii. Anapata mambo haya kutoka wakati wa Babeli. Tunaangazia ama tunaona kwa sababu unabii ulianza katika wakati ambapo Danieli alikuwa katika Babeli. Hivyo basi inaonyesha ya kwamba ukiangalia kwa upande wa shetani, basi shetani ameweza kutumia nguvu zake kupitia kwa falme saba hadi nyakati za mwisho za dunia. Falme ya kwanza ilikuwa Babeli. Falme ya pili ilikuwa Wamedi na Wayunani. Falme ya tatu ilikuwa ni Wamedi na Wajemi. Ya tatu Yunani. Roma wa kishenzi ama kibagani ama ukafiri. Roma wa kipapa. Kisha tumeona Ufaransa. Kisha mwingine ameona upapa. Kisha mwingine ameona Marekani. Hayo ni baadhi ya wanyama ambayo tumeona katika unabii sasa. Hakuna mnyama mwingine tumeona tangu tuanze mafundisho. Sasa tumeona wanyama hao. Wale wanyama ambao wametajwa katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Atuangalie mwingine. Aya, tuweze kuangalia. Sasa ukifika katika kitabu cha Ufunuo 10:7. Biblia inasema hivi. Tuangalie mstari tena wa 7. Na yule malaika akaniambia, kwani unastaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye. Kisha anasema, mwenye vile vichwa saba na zile pembe kumi. Wacha tueleze sasa. Yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye ayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Wacha tujiulize. Kwenda kwenye uharibifu. Na wakaao juu ya inchi wasioandikiwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa mzingi ya ulimwengu watastajabu wamwonapo yule mnyama ya kwamba alikuwako, naye ayuko, naye atakuwako. Simama pale. Hebu tuende katika kitabu cha Ufunuo 13. Mstari ni 8. Tusome mstari wa 8 kwanza. Inasema hivi. Inasema, na watu wote wakao juu ya inchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi wa dunia. 17 ilisema hivi. Na wao wakao juu ya inchi
wasiandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu, watastajabu wamuonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye ayuko naye atakuwa. Kisha Biblia ilisema ya kwamba yule mnyama uliyemuona alikuwako na yayuko na yutayari kupanda kutoka kuzimuni na kwenda kwenye uharibifu. Ataenda kwenye uharibifu vipi? Tulijua ya kwamba uharibifu mkali ambao unakuja hapa duniani ni uharibifu sehemu ambao tutapata mapigo saba kuingia hapa duniani. Hivyo basi huyo mnyama lazima afike katika sehemu ambayo historia ya dunia uharibifu wa mapigo saba itakuja juu yake. Lakini hata tukiona ya kwamba, tukiangazia ya kwamba mnyama ambaye anaitwa papa, upapa ama Roma ya kipapa iliweza kuchipuka kutoka kwa Roma wa kipagani ama kishenzi. Hivyo basi tunaona ya kwamba ila zote na tabia zote za Roma wa kipapa yanachipuka kutoka katika Roma ya kipagani. Tuajua ya kwamba pembe haiwezi mea bila damu ambayo inatoka kwa mwili wa mnyama. Hivyo basi tunaona ya kwamba damu ambayo ilikuwa inalisha ile pembe ni damu ipi? Ni damu ambayo ilikuwa inatoka kwa yule mnyama. Nataka utazame. Hivyo basi Roma ya kipapa ni kama face nyingine ya Roma wa kipagani. Ndiyo maana tunaona hiyo katika, angalia, Danieli ni sawa. Mungu anataka ya kwamba hapa iwe kidogo na kule iwe kidogo, ili tuweze kusimama katika nyakati za mwisho. Tusikuje kupotoshwa. Tuweze kusoma maandiko, tuweze kuelewa ukweli. Maana Mungu mwenyewe anatuongoza katika ukweli wote. Inasema hivi, kitabu ni Danieli 7. Danieli 7 mstari wa 12 inasema hivi, tusome 11 tena. Inasema hivi, nikatazama wakati huo kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyosemwa ile pembe, na nitazama hata mnyama yule akawawa, mwili wake ukaribiwa, ukatolewa, ukateketezwa kwa moto. Lakini nyinyi mwajua ya kwamba Roma wa kishenzi haukuteketezwa hata kwa moto hivyo. Tuajua ya kwamba ukweli, tuajua ya kwamba wale barbarian nations waliweza kuingia pale katika Roma, wakaribu Roma wa magharibi. Kisha tukaona ya kwamba baragumu zingine zikaleta hukumu katika Roma mashariki, kisha Roma magharibi na Roma mashariki. Lakini tuajua ya kwamba mwishowe hawakuondoa Roma mamlakani. Kweli au rongo? Hawakuondoa Roma mamlakani. Kuchipuka kwa falme nyingine ambayo inaitwa upapa haikuwa kutokana na vita. Biblia inasema ya kwamba joka alimpa. Alimpa vipi? Kwa sababu kulikuwa na sheria ambao uliondoa maempara ukaweka papa kama kiongozi wa dini na kiongozi wa falme. Unanipata vizuri? Hivyo basi inamaanisha ya kwamba kama Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 11 ya kwamba yule mnyama akauawa, mwili wake ukaribiwa, akatolewa, akateketezwa kwa moto. Kisha 12 inasema ya kwamba, na kwa habari za wale wanyama wengine walinyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na nyakati, yalidumishwa kwa muda upi? Kwa wakati na majira. Hivyo basi tunaona ya kwamba maisha, ingawa walitolewa mamlakani, waling'olewa falme zile, lakini Biblia inasema ya kwamba maisha yao bado ilikuwa inadumu. In spirit, their spirit still controlled the other nations that came after them. Hivyo basi angalia sasa. Biblia inasema hivi, turudi 17. Tunazungumzia huyo mnyama, kisha tutaweza kumaliza. Inasema, yule mnyama uliyemwona alikuwako naye hayuko. Alikuwako naye hayuko. Naye yu tayari kupanda kutoka kuzimuni na kwenda kwenye uharibifu. Aha. Kisha inasema, na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu, wastajabu waonapo yule mnyama, ya kwamba yeye alikuwako, alikuwako naye hayuko naye atakuwako. Tunaona hizo
pande tatu ama sehemu tatu ya huyo mnyama. Alikuwako, naye ayuko, naye atakuwako. Sehemu tatu ya mnyama mmoja. Aya, ni jambo la kunifurahisha, maana huu ni unabii. Mstari wa 9. Hapo ndipo penye akili. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Sasa hapa hekima itatusaidia kuweza kuelewa jambo hili. Inasema hivi. Vile vichwa saba ni mlima saba anayokalia mwanamke huyu. Nani anazungumza? Lazima tutambue. Vile vichwa saba, hiyo ni kama tafsiri. Ni kama jinsi ambavyo katika mstari wa 15 anasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo ketipo yule kaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Hiyo ni tafsiri. Kwa sababu tuwajua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba inasema vile vichwa saba ni mlima saba anayokalia mwanamke huyo. Mwanamke ni nani? Tulipata ya kwamba ni kanisa la Roma inaongozwa na papa. Kweli rongo? Kweli. Hivyo basi tuwajua ya kwamba kanisa lile ama taifa lile la Vatican linakaa juu ya nini? Milima saba. Unaona hiyo? Sasa hiyo ni tafsiri ya kutusaidia kuweza kujua kanisa hile kwa hakika. Ama kujua ufalme ule kwa hakika. Sasa tunajiuliza, kama tushapata ya kwamba kanisa hile inakaa juu ya mlima saba, basi tunajiuliza, basi kama mwanamke ni kanisa, ufalme gani upo pale ambao kanisa hili limebebwa juu? Tuendele mbele. Tuajua ya kwamba upapa ama papacy ni uongozi ambayo ni kinyume sana na uongozi wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa mnyama wa kustajabia. Ufunuo 13. Ni kwa sababu huyu mnyama amechanganyisha mambo mawili. Yeye mwenyewe ni kanisa na yeye mwenyewe ni mwenye siasa. Yeye mwenyewe ni serikali, yeye mwenyewe ni kanisa. Sasa angalia. Biblia inasema hivi. Hapo ndipo mwenye mstari wa 10. Samahani. Navyo ni wafalme saba. Navyo ni wafalme saba. Aba, sasa tunataka kuona. Tuliona ya kwamba vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke. Kwa upande mmoja, tumeweza kuambiwa vichwa vile ni akina nani? Ni mlima saba anayokalia mwanamke huyo. Lakini navyo ni wafalme saba. Sasa zile vichwa ni wafalme pia saba. Tujiulize swali. Mungu tumia mfano. Na mifano hizi najua ya kwamba hatujaweza kuingia ndani yao sana tuweze kusema ya kwamba tumeweza kuizoea kiasi cha kwamba hakuna jambo ambalo hatujui kuhusu ufunuo. Wengine wanasema hasa katika kanisa makanisa mengine ya kwamba tumeelewa ufunuo yote. Ufunuo ni kitabu ambacho ina undani sana. Sasa angalia. Biblia inasema ya kwamba unapoangalia maandiko matakatifu, Biblia inasema ya kwamba na yule mnyama samani. Aya, tuko katika mstari mstari upi? Aya, na zile pembe 17. Mstari vile vichwa saba ni mlima unaokalia mwanamke huyu. Navyo ni wafalme saba. Tunapata ya kwamba hata katika Ufunuo 12 kulikuwa na double application. Kata katika kitabu cha Danieli 8 tunaona ya kwamba kuna pembe ndogo, na ile pembe ndogo inapozuka tunaona ya kwamba kuna ile vertical conquering. Ikiweza kuondoa watu mamlakani ikienda juu, na ikiondoa watu mamlakani ikienda katika pande zingine za ardhi. So ile pembe moja katika Ufunuo 8 ilikuwa na double application. Inalingana na jinsi ukimwangalia. Ukimwangalia kienda juu uone upapa. Ukimwangalia kienda katika pande zingine uone Roma wa ukafiri.
Sasa katika Biblia tunaona katika Ufunuo kuna double application ya kuweza kutafsiri unabii. Sasa hapa vile vichwa pia ni falme. Tuendelee tumalize. Maandiko inasema hivi. Watano wamekwisha kuanguka. Na mmoja yupo. Na mwingine ajaja bado. Naye atakapokuja inampasa kukaa muda mchache tu. Atakaa muda mchache tu. Tazama tena. Vichwa saba. Na Biblia inasema ya kwamba watano wamekwisha kuanguka. Hebu tuangalie. Babeli ilikwisha kuanguka. Wamedi na Wajemi walikwisha kuanguka. Twajua ya kwamba Wayunani walikwisha kuanguka. Twajua ya kwamba Rumi wa kipagani, kishenzi ya ukafiri ulikwisha kuanguka. Hao ni wangapi? Wane. Biblia inasema watano walikwisha anguka. Ukiangalia wakati ambapo Yohana sasa anaandika ufunuo huu, Yohana anasimama kiakili. Kiakili vipi? Angalia, Biblia inasema ya kwamba njoo huku nitakuonyesha. Inamaanisha kwamba aliweza kupelekwa kiakili aweze kuona historia ya dunia. Hivyo basi inamaanisha kwamba akisema ya kwamba watano wamefanya nini? Watano wameweza kupita, ama akisema ya kwamba watano wamekwisha kuanguka, anamaanisha kwamba anasimama sehemu ambapo Biblia inasema ya kwamba yule Bathaya alishaingia mle, akaweza kumchukua yule papa Pius the Sixth, akamuingiza katika korokoro yule kule Ufaransa. Hivyo basi watano anakuwa Roma wa kipapa. Na nitakuonyesha ni kwa nini Roma wa kipapa. Ni kwa sababu tuwajua ya kwamba katika Ufunuo 13 tulishaona Roma wa kipapa akipata jeraha la mauti. Aya, sasa tuweze kuona. Biblia inazidi ikasema ya kwamba na mmoja yupo. Mmoja wa yupi? Mmoja wa wale watano yupo. Yeye yupo, lakini Biblia inasema vipi? Yeye yupo. Na mmoja yupo, na mwingine ajaja bado. Kuna mwingine ambaye ajaja. Naye atakuja, atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Kisha Biblia inasema hivi. Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko. Yeye ndiye wa nane. Naye ni mmoja wa wale wa saba. Mnaelewa lugha hiyo? Naye ni mmoja wa wale wa saba. Naye aende kwenye uharibifu. Mstari wa 12. Tuwajua ya kwamba akienda kwenye uharibifu yule wa nane, inamaanisha kwamba yeye ndiyo mapigo yale yanampata. Hivyo basi Biblia inasema 12. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10. Sasa angalia, maana ni kitafsiri hiyo tutaona ya juu. Ni falme 10 ambao hawajapokea ufalme bado. Hivyo basi hao falme 10 hawana nini vilemba? Hawajapokea ufalme bado. Lakini wakipokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja, yani muda mfupi sana, pamoja na yule mnyama ambaye ndiye atakuwa mnyama wa nani. Unanipata vizuri? Ama kichwa kile ambacho kitakuwa kichwa cha nani? Alafu itasema ya kwamba hawa wana shauri moja. Wanakubaliana. Inamaanisha ya kwamba imekuwa kama dola. Imekuwa kama makubaliano. Wameweza kuunda serikali ambayo ni kama serikali moja ya dunia yote. Nao wanampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Sasa nguvu zao na mamlaka yao wamempa nani? Yule mnyama. Mnyama yupi? Yule ambaye anakuwa ni wanani. Aya, tuende mbele. Inasema ya kwamba hawa watafanya vita na mwanakondoo. Na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Na hao walio pamoja naye ndio walioitwa
na wateule na waaminifu. Hivyo basi hawa kumi, wafalme kumi ambao sasa hivi hawajapata mamlaka, pamoja na yule mnyama ndiye atafanya nini? Vita na Kristo. Hivyo basi inamaanisha ya kwamba hawa ndiyo lazima wanaishi katika wakati ambapo mlango wa neema umefungwa, na wanaishi katika nyakati ambao vita vya mwisho vinapigwa hapa duniani. Sasa tukijua ya kwamba mnyama wa nane lazima awe mnyama ambaye anafanya kazi pamoja na hawa, ambao tumeona ya kwamba ni zile pembe kumi, ambao tumeona ni ya kwamba ni kama dola, ana ni kama muungano. Kisha Biblia inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona aketipo yule kaaba ni jamaa na makutano. Na zile pembe kumi ulizoziona ya huyo mnyama, hao watamchukia yule kaaba. Nao watafanya kuwa mkia na uchi. Watamla mnyama ya wataula nyama yake. Watamteketeza kabisa kwa moto. Maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake, na kufanya shauri moja, na kumpa yule mnyama ufalme wao hata maneno ya Mungu yatimizwe. Na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi, yani Babeli. Angalia 18 mstari ni wa 9. Inasema, na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia wakimwomboleza waonapo moshi wa kuungua kwake, wakisimama mbali kwa hofu ya waumivu yake, wakisema, ole ole mji ulio mkuu Babeli, mji ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja. Aya, sasa tunaona ya kwamba Babeli ilikuwa imepita. Wamedi na Wajemi walikuwa wamepita kuanguka. Wayunani walikuwa wameanguka. Rumi wa kipagani, yani ukafiri, ulikuwa umeanguka. Rumi wa kipapa ulikuwa umepewa ama umepata jeraha la mauti. Wakati ambapo walikuwa wametesa kwa muda, walikuwa wameongoza kwa muda wa 1260 years. Kisha papa akaweza kushikwa na kupelekwa korokoroni kule Ufaransa. Sasa baada ya 1260 years, ufalme huu ulikuwa unaongoza. Nataka mnipate vizuri. Papa si was ruling for 1260 years. Lakini end of 1260 years, papa si ikapata jeraha la mauti. Hivyo basi ilipopata jeraha la mauti, ikaondolewa katika mamlaka ya uongozi. Hivyo basi haikuwa na nguvu za kisiasa ya kuweza kuongoza dunia yote. Basi tuwajua ya kwamba pale mnyama kutoka kuzimuni ukawa kwa kimaadili na matendo, ukawa kama nguvu ama serikali inaongoza. Hivyo basi Ufaransa ukaweza kuteka nyara ufalme ambao ulikuwa unaongoza dunia yote. Hivyo basi inaweza semekana ya kwamba Ufaransa basi ukawa kama falme ambao sasa inasimama katika sehemu ya upapa. Sijui kama mnanisikia. Sasa inamaanisha kama ufalme huu ndio uliweza kutia jeraha ufalme ule, basi itakuwa kama ufalme ambao sasa ndio unaongoza. Ni kama sasa kusema ya kwamba Kenya yenyewe iende iteke Uganda, iwateke nyara watu wa Uganda. Basi inamaanisha kwamba mahali pa Uganda sasa Kenya itakuwa inaongoza. Lazima muelewe hivyo. Sasa basi Ufaransa ndio kaingia katika uongozi. Ama ikakaa kama imeingia katika uongozi. Ukisoma kitabu kimoja kinaitwa Education, page 228, na dada mmoja anaitwa dada White ambaye anaamini ya kwamba ameongozwa na Roho Mtakatifu, utapata ya kwamba anasema ya kwamba huyo nani? Ufaransa ulikuwa umeongoza kimadili, ideologies, katika education, katika economics, katika vitu hivyo vyote. Alikuwa umeongoza ulimwenguni kote. Ilinea kwa haraka sana. Baada ya Ufaransa, kuna kitu kilifanyika ambao lazima tuone. Na ningependa ni waonyeshe. Ufaransa ilikuwa
inahubiri atheism. Hawakuwa na Mungu. Walikanyaga Biblia ya Mungu, wakaichoma, wakapitisha sheria ambazo zinasema ya kwamba kuna siku kumi kwa wiki, wakaondoa mambo ya inaitwa mambo ya ndoa, wakaribu mambo ya yote. Atheism ikaanza uongozi. This is during the wounded papal Rome. Alafu tuwajua ya kwamba mnamo mwaka 1798, tuwajua ya kwamba wakati huo ama nyakati hizo ndizo watu wakaondoka kule Ulaya kwa sababu wanateso, wakaenda kule Marekani. Marekani kaanza jinsi inavyoandikwa katika Ufunuo 13 mstari wa 11. Basi Amerika ikawa inachepuka in its lamb-like state, kama mwana kondoo ama stage. Marekani ikaingia uongozini. Ndiyo maana sasa tunaona ya kwamba the beast that rules shortly in the background being controlled with papacy inakuwa United States of America. Inafanya uongozi kichini chini bila kuonekana, lakini tuajua ya kwamba inaongozwa na upapa. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba the USA speaks like a dragon and makes the beast that was wounded get healed. Hivyo basi Marekani ndiyo inaongea kama joka na inasaidia ule nini? Ufalme ambao ulitiwa jeraha kupata kupona. So it is America that helps papacy to get healed. Kisha ndiyo maana tulisoma katika Ufunuo 15 ya kwamba inatia pumzi sanamu ya yule mnyama wa kwanza. Yani it gives life to the image of the beast that was wounded. Vipi? Kwa kupitisha nini? Najua ya kwamba kuna wale ambao sasa hivi wanasema ya kwamba hakuna Sunday hilo, lakini wanapitisha ibada ya Jumapili ya lazima. Kisha baada ya kumtia pumzi inamaanisha nini? Ikimtia pumzi inamaanisha inampatia afya. Sijui kama tuko pamoja. Ikimpatia afya basi inamaanisha ya kwamba ufalme wa Roma wa kipapa itaweza kupata nguvu ya kuwa katika uongozi wa dunia yote. Basi inaweza semekana ya kwamba sasa upapa itakuwa imepona. Jeraha la mauti itakuwa imepona. Maana sasa wameirejeshea ile nguvu. Sasa hivyo basi ya nane itakuwa upapa. Hivyo basi tunaona ya kwamba wakati upapa unapoongoza, nyakati za mwisho itakuwa inaongoza na the 10 horns, pembe zile kumi, ama falme zile kumi. Huo ni muungano wa dunia yote, the United Nations, ambao tunajua ya kwamba dunia hii in the New World Order itaunganishwa katika sehemu kumi. Na hizo sehemu kumi ndiyo itaongoza kiuchumi, kiserikali ya majeshi, one army, one economy, one bank. All these things. So unaona, hata ndio maana unasikia ya kwamba we have the Rome Statute na iko kule Netherlands. Sasa unaona, mambo kama tunaona ya kwamba uongozi hakika ni uongozi ambao unaongozwa na Roma wa kipapa. Sasa hawa watafanya kazi pamoja. Lakini sasa hivi tunajua ya kwamba hawajafanya kazi. Hivyo basi pembe hizi kumi ni ile muungano wa ile bara zote za ulimwengu na kugawewa katika sehemu kumi, yani the United Nation. Nitasoma ya kwamba my question would be, does the 10 horns or kings of the United Nations or the divided world come after papacy is healed or not? The answer by every Bible student is when the papacy is healed. This would make us right when we say that if the 10 rules together, when she is healed, then the papacy healed is a confederation. Ili aweze kupona inamaanisha kuna muungano. So, muungano ya nini? Of USA talking like the dragon, mana Marekani itakuwa inazungumza kama yule joka. Nae tuajua ya kwamba wakati huo UN itakuwa imekuwa katika uongozi pia. It's also ruling. United Nations and all other powers that will enter into the league with papacy, so that we shall have only two classes standing at the end of the time. Those who serve God
and those who are against those who serve God. The final presentation of the seven heads of Revelation 17, basi inafaa kuwa kitu kama hii. Babeli, Medo-Persia, Ugriki, ama Babeli, Wamedi na Wajemi, Wayunani, inaitwa Roma wa ukafiri, Roma wa kipapa katika sehemu yake ya kwanza. 1260 years kabla ipate jera. Alafu inafuatwa na atheism ambao ulikuwa unaongozwa na Ufaransa. This is during the wounded purple Rome and it's America in its lamb-like stage. Kisha tunajua ya kwamba ya saba inakuwa Marekani ambao pia inaongozwa na upapa pasipo watu kujua. By the way, ndio maana unapata ya kwamba kama hujajua ya kwamba kuna uhusiano mingi sana kati ya Marekani na upapa. Baadaye unajua ya kwamba Marekani iko na mtu mmoja ambaye anasema ya kwamba yeye ni ambassador wa Vatican. Hivyo basi inamaanisha kwamba kuna ile inchi ambayo iko na ambassador wake ambao kule Vatican. Na tunajua ya kwamba yule ambassador tena tunajua ya kwamba ni mkuu wa Jesuits ama the Society of Jesus. Aya, tena tuone. So America is the beast that rules shortly in the background being controlled with the papacy. Hiyo ni wakati ambao inaongea sasa, ikianza sasa kuongoza, ni wakati ambao sasa inaongea kama joka. And makes the beast that was wounded to get in. Sasa inasaidia yule mnyama kuweza kupona. It gives life to the image of the first beast that was wounded by enacting the sandalo. Kisha wanane na kuwa the purple Rome ikirudi tena baada ya kuponya, when the wound is healed. Lakini sasa inakuwa a confederacy. Mana sasa kuna upapa. Then we have USA speaking like the dragon. Then all the UN and all its allies are against true Christianity. In particular, those who will keep the Sabbath versus those who will keep Sunday. Through the other world problems like anger, war, they would have fallen in the deception of Rome to persecute the true saints. Dark ages will be revived. Hivyo basi, naweza sema ya kwamba, hadi mali tumefika, tumeona jinsi ambavyo Mungu ameweza kutuonyesha kuhusu mnyama huyu. Mungu na tubariki, hadi tukutane kisiku ya kesho. Tupige magoti kwa ajili ya maombi. Asante Baba yetu uliye juu. Jina lako litukuzwe. Uzidi kutubariki. Usiku huu watu wako wanapotoka kwa ajili ya kuenda kupumzika. Naomba uongozi wako iwe juu yao. Naomba ulinzi wa malaika wakuu. Wanaosikiza maneno haya kwa umbali, watakaosikiza katika kanda na video. Uwabariki. Uzidi kutuangazia na kutumwagia mwangaza kutoka binguni. Tuelewe neno lako. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu na awabariki.